Now, Nairobi Governor Mike Sonko and Gatundu MP Moses Kuria vowed to move to court tomorrow to block Treasury's move imposing a compulsory insurance cover regulation to bodaboda operators. Sonko opposed the announcement by Treasury CS Henry Rotich when he unveiled the budget, terming it as a plot to destroy the bodaboda livelihoods. Kuria, on his part, accused Treasury of ignoring the plight of the poor taxpayers and instead imposed heavy taxes on their small businesses. Zaidi ya hizi siasa zikieleweke tanga tanga. Ndio nikaenda nikamtafuta ndugu yangu Governor Mike Sonko. Kamuza gavana. Mimi na wewe hata kama kuna mahasara zidi original ile zaidi. Mimi tukishirikiana na Governor Sonko kutoka Jumatatu na viongozi ambao tuko nao hapa tutaingia kotini kusimamisha hiyo kodi, hiyo bima, tuhakikisha kwamba mwananchi hasara mtu wa bodaboda hawezi. Na hizi bodaboda ndio wanjiko walipanda kwenda kupiga kura. Najua watu wengi wataanza siasa pesa nane. Sisi kwa sasa hatuko siasa. Sisi kwa sasa ni kuhakikisha Kenya wanjiko mwananchi wa kawaida haki yake inasimamiwa. Tukisema tunadifa na vitu kadhaa kadhaa tukubaliane nazo, haisemi tunapinga rais. Hapana. Watu waache kujisahau, hata wale wako ndani ya serikali. Angalia kama nyama kima. Maduka ngapi zilikuwa zimefungwa? Kila mtu amenyamaza. Paka tulipoanza fujo na kwa tayari kupigania haki ya wananchi, rais ameenda huko, amesema within 3 weeks makontena zitarelisiwa.